Guys, and welcome back to another episode of Zimangori TV. On this episode, I'm going to be showing you or telling you some of the things that you need to pack when you're going to a prayer center. Najua hapa karibuni, in the near future, you might want to go out there and, you know, to a prayer center. Maybe you want to go to Heaven's Gate, you want to go to Katoloni, you want to go to Kikuyu, Kabuku, all these places, you know, guys. And I get a lot of questions, people asking me, what do you pack when you're going to pray? What are the necessities that you need to carry? Now, what I'm going to do on this episode is that I'm going to show you some of the things that you need to carry. Now, remember, these things, you don't have to carry all of them. It will depend with one, your personality, two, the length of your stay at the prayer center, and many other factors. So I'm just going to show you a collection of things that you might or might not carry when you're going to a prayer center. So guys, without further ado, let's do this. Kuna kitu inaitwa slippers. And some of these prayer centers are for lack of resources or something, depending mali unaenda. Ukienda place kama Heaven's Gate, Katoloni, easy places, mizpah, hizo utapata slippers iko huko, so you don't need to carry. But guys, kuna prayer centers utaenda, they're expecting you to have carried your own slippers. So mi wana badala ya kubahatisha, we beba tu slippers zako, za kuogea, very important. Wase unaweza beba kitu inaitwa your sack cloth. Your sack cloth ni ile nguo yako ya maombi. Kama uko na a secret place, mali unaendaga kujificha, unaenda kuomba, kuna ile nguo unavaaga ukitaka kupingirika chini, unapingirika nayo chini ukitaka kusweat. You don't mind, it is not your Sunday best. Hiyo ni ile nyu unaingiaga nayo pale hivyo, unapiga shake kadhaa. Unielewa? Beba your sack cloth, alafu enda dungia, ingia pale hivyo mchapiane na God. Very important. Handkerchief, my friend, these are small things, but nimeona watu umeenda umepiga pale che sweat ume sweat yako yote, so you need to carry a handkerchief. Ladies, kuna prayer center haziuzi, hautapata kwa canteen, utaishiwa. So biology isimami juko prayer center. Umenielewa? Puchu. Many prayer centers you provide towels. But the question is, unataka kutumia hiyo ama unataka kutumia yako? Are you sensitive in that manner? You understand, eh? Uta need towel. Plus also, kuna prayer centers wame figure out that watu hawapendi hizo za kurecycle, za kutumiwa na watu. So they don't offer towels. So unaweza enda ukuwe stranded. So beba towel. On the same note ya towel, bathing towel. Sasa kagunia kakuogea utatoa wapi? Usipobeba kako utatoa wapi? Kagunia kakuogea, very important. And on the same note, ladies, leso, this is a necessity for ladies. Utaenda pale hivyo kuomba, alafu roho ameshuka, umeanza kurukaruka, umeanza kuonyesha watu vitu haufai kuwaonyesha. Talking of things like leso, let me show you guys this one. This one, I call it, this is for men mostly, or for even women. I call it a prayer shawl. A prayer shawl. Ukiangalia video zangu zote zenye nimefanya za prayer center, na kwa gana hii kitamba. Oh my goodness. Ukishaenda tu hivi, ujifunike hivi, uanze kurisha darabadoroshi. Yeah. Maga nasikia saizi tu kutoka niende the prayer center. Sijui hata hii content yote, ndaifanya kama nimeshika hii kitu. Director, ibu niambia ma hii kitu inaweza kuwa. Siko sawa? Yes! Kama unaweza enda super, uchukue utu. Najua muna tuitaga tusabuni itwa login, but utu vitu tunaweza kusort. And they really reduce your luggage. So mzigo yako itakuwa kubwa na unaweza ogana kamoja kila siku. Beba mafuta, usiparare. There is a scripture in the book of Matthew that Jesus said, ukienda prayer and fasting, usikose kuoga uso, usikose kukuwa mniti. Si lazima kila mtu aone umeparara. Beba hata vaseline ama lotion ama lolone, vitu kama hizo, you know, like si vibaya hata kubeba ka perfume. Sunscreen, unaweza enda place kama Katoloni, January, sa zile kumwaka unataka kuanzisha mwaka vizuri. My friend, sunscreen itakusot sana if you're that kind of a person. Personal hygiene, easy vitu. Personal hygiene, umepigwa na vumbi na huku hivi Kiambu, my friend, chukua kakiatu, brush, kaa vizuri. Most of the times hizo places iko na church,
service, you need to go to a church service. Ukika, you know, ukika presentable. Juu kuna church service usisahau kubeba sadaka. This one, do I need to? No. Very important. Umeenda prayer center, alafu kitu uko nao ni nini? Ni homa. Ni homa. Ach. Unaoma. Hey, wewe, beba mask. Corona ilitufunza, beba mask. Aya, kitu ingine. Beba kamovuni. It is going to be a lifesaver. Kama hii season ya mvua hii, beba kamovuni. It is going to save you a whole lot. Hii ni kuandaka kuonyesha, sababu, it's like a very nice bag. Like a very comfy bag. Of which, tunauza. Like a travel bag, like a very classy, like a kitenge, yaka hivi. For only 1200 shillings, unapataka kabaka kanaweza kubebea most of the things zenye nasema. Hizi, socks, a pair of socks, beba socks, utaona venye socks itakusote. Especially places ziko na baridi. Na kama unaenda place yenye iko na jua, na unakuagana nini, I know this might look flashy, najua mtu anaweza comment hapo aseme, wewe, you want, kwani ni vacation nini, najua ni prayers. Lakini, nishaiona hizi zikinisaidia sana. Time ya prayer na nataka kupraya huko inje. Majamaa, beba ka pocket tissue kamoja. You might never know where it is going to come in handy. Hii ni kitu inaitwa medication. Beba tu dawa yako kama unakuwa na any condition. That is, na nakuombea God akusaidie sana hiyo condition in Jesus name iishe. Water bottle. This is very important. You want to stay dehydrated the whole day. Tumaji muhimu sana. First of all, it's either you decide whether you are carrying your phone or not. If you can go without your phone, oh, please, the better. But if you go with your phone, usisumbue watu. Kumbuka kubeba charger, eh? Kumbuka kubeba charger. Utanikumbuka. The next time you are going to a prayer center, pack na hii video yangu. Earphones, wale watu wenye uombaga wakisikiza ngoma ama sermons, especially sermons. So, unapataga kuna watu wenye umeenda kwa prayer center, umechukua option ya kulala kwa dorm. Afu kwa dorm, wewe umechukua hiyo simu yako, umeka hapo vo, you know, preacher wa kwenyu. Alafu umeka loudspeaker. Kila mtu anasikia. Nani amekwambia watu wanaumekuja kusikiza mhubiri wa kwenyu? Wangetaka kusikia huyo mhubiri wa kwenyu, wangekuja chachi yenyu. Wewe beba earphones. Beba earphones. The other thing, beba watch. Beba saa. Ina reduce sana kushinda ukisumbuliwa na simu yako, kushinda ukiangalia na nini. So, kitu kama tripod, hivi, hizi ni tripod nini? Ndiyo niweze kuwa creatia content, but hizo usibebe. Kama wewe si content creator, usibebe. Na hata kama wewe ni content creator, si lazima ukienda prayer center una make content. Unaweza enda nyumbani, kama hivi venye nimefanya. Nimetoka huko, nimekuja nyumbani, nimefanyia content hapa nyumbani. But I'm just saying, kama for example wewe unataka, you have discovered a very nice place where is a prayer center, mahali ina driver, you want to show us a little bit, ndio utu encourage tuende huko. Unaweza beba tripod, nini, beba Bible yako. Carry your Bible. Kuna notebooks you will need. God will speak to you in a prayer center. Beba kitabu. Ndio hii, kitabu ya kusoma wakati uko pale kwenye maombi. Na niko nimewambia, nitaambia tu vitu vingine hapa kule, kwenye sio very essential, sio essential, lakini kanaweza kusaidia. For example, kibiriti na kando itakusaidia sana. Nishaienda stima ikapotea. Sa zile nimedicate, nimerudi kwa room, nataka kusoma stima. Pishu. Nikajua kutoka hiyo time. Torch. Nakwambia torch hii. Na make sure iko charged. Haka ka torch kanaweza kusort sana. Not a necessity but new beba. Mosquito repellent. Nilienda kwa one of the prayer centers, nikashindwa kuomba. Reason? Mosquito. Unaweza beba kale ka coil, unaweza, hizo si necessary. But ukiweza. Me, I'm just saying, sikwambi ubebe. Mi sikwambi ubebe. Najua watu watasema, oh, wewe unabeba vitu za luxury, nini. Ni sawa. You carry a change of shoes. Kunuka miguu is one of the worst things. Enye unaweza fanyia watu wenye wamekuja kutafuta Mungu. Wewe, beba a change of clothes. Laptop ni important kubeba. Laptop. Hii ni fishing gear. Bona iko kwa video
ya prayer center. Pia sasa mimi Nelson na overdue, ndio? Yes, but one of the things that I love to do, for example, nikienda kama prayer center mahali kama Nakuru, na nikitoka, you know, nikitoka prayer center, napitia gamali kama Naivasha, nafanya some fishing, na relax my spirit, na meditate upon the things that the Lord have said. Urona, na tuko na community ya Christians who like to be part of the group that does fishing. Tunaendaga fishing expedition every now and then. Unaweza comment hapo kama uko interested na hiyo story, tukuongeze kwa hiyo group. Unaweza kuja na watoto wako as long as wamefika 6 years, you know, twende hivyo, fanya hizi vitu. So that is going to be the conclusion of the matter. Thank you so much guys for staying around. Kumbuka please kusubscribe, sawa? So that's a wrap from me.